Mtu wangu wewe, wacha hivyo mendaje. Nimedanganya na niko charge. Mwana. Samaje mwana. Vipi? Changamshe. Yoyo. Baba. Habari kunichocha. Eh? Safi moja. Kwanza jamaa anakula. Hebu tengeneza hiyo kipindi cha kula hapo. Kwa nini? Kwa nini tunasimaji? Eh. Chiki wenyewe bonda. Haya. Tuko na Leila hapo hivi. Oh jamani. Mapendeza kweli. Eh, kapiga ruku. Mambo huu nani? Hai, kamera shai. Bado tumekupata. Ah, Migos gang. Pige. Oh jamani. Sasa. Kupendwa raha. Raha. Mapendeza kabisa. Luku ni akadibi. Luku ni akadibi. Ha. Hapa tunakuja kupatana na mrembo mmoja basi alichomoka kwa nyumba ya Delagata. Ha, ha, jamani. Mambo. How are you? Mafilaje leo? How are you? Eh. Eh. Uko freshi? Ha, jamani. Ah, pale tuko na Ariana na rafiki yake. Hi. How are you? What's your name? Wangeshi. Mimi naitwa Kome. Ariana. Huko juu tuko na baba. Mambo. Grande. Hapo ongea ni ile accent yako. Tuko sawa. Hi sasa. How are you? Uko happy leo? Oh jamani, you look amazing. Tulia, tulia kapdeng. Kapdeng. Body unch. Sema aje kijana. Kukua. Ha, kijana. Kwa Pluto unakula. Kwa... Hai. Magi. Tajiri. Unasema aje. Ni, hapa nika... Napenda baba. Ha, Sean, meza chakula wange. Najua ni viloku umemeza. Kwa ni... Sami boy. Nasema aje. Hii ni pesa hii. Ni madola tu hapa. Area footage of flat Carlos eating. Obur. Wewe. Carlos, uja mara kwanga mekuharibia jina na kuna. Wewe ni nani? Wewe nani? Nini alia? Nasema ulinipiga mangoto wewe. Soft life. Tunashukuru. Ah! Prankster, your favorite prankster. Mbidi yae. Agi angama no yote mozele. Andola kabi go eat. Tunaenda na yeye tulia. Wewe unaenda wapi? Anasalimia watu huko bado. Ah, Sami boy. Kwa fiti. Na mimi nataka ngatu nifanyie kitu moja. Nibaiye FIFA PS5. Nikubaiye FIFA. Promise hapa kwa kamera. The game ama the whole the PS. The PS ni. Yes, nipatie ile yako moja yenye uliaka huko. So ulikuwa na kama 70 ngapi? Umeuka FIFA ngapi? FIFA 72. Sasa bro, unajua mimi hizo swali zinawashanga watu zote kutoka ile side nyingine. Oh my god, Sami boy, how old are you? I'm like, nataka ngakujua. Jamani.
So lola. Sasa mimi hizo si rahisi ni kuwe nazo. Unapata eh but wewe kuja PS1 kuja ukinitaliza game moja PS. Nikikupiga game moja. Haya. Na mimi ndio nachagua game. Ah. Hivi. Sawa, wazee mimi nashukuru. Haya, wewe safe jani manzee, unajua una drive. Si uko sawa, uko soba? Eh. Hiyo drive. Ah crazy. Ah hiyo nimeona ikikuja. Ah hiyo nimeona. Ah Tonya Tonya. Sasa eh nasikiza unavaa official bana like nani anakuvisha jamani uko na designer. Eh. Eh. Hey manzo unapiga look official. You working or something? Eh. Eh. Haya sasa ndio kule machapo. Gabus. Sema aje. Tumemaliza. Umeona fail ndio huyo. Umeona ni mzungu vile unamwonanga kwa interview zangu nini na nini. Ah. Fulati Carlos inside Felicity's kitchen. Inside. See what he did. Kwisha. Ako? Ona sa. Samtora dapo hivyo. Sasa waje Sam. Unanitaka ni? Mrembo wako wapi? Where's you? Guys are always together. See, I bet you in this together. We are siblings. You are twins? Yeah. Wewe ni tunafanana? Hapana. Gawio jamaa kitu moja. Boys guy. Ah, mama moja. Ah kuna mimi najua mama ya Carlos. Kuna mna light skin. I know your mom. Kuna mna light skin. Najua mama yako. Mna light skin bro. Ha? Kamoka. Kwetu mimi ndio sio light skin. Eh ule dema amecheka bana ame. Ah jamani. Ah bro una record ni record. Unataka nini? Unataka Eh, uko ndo kwa Pluto, wako uko ndani, uko ndani. Your favorite prankster ndo ule pale. Then you see Majanglis. Majangi ndo ule pale hivyo present Dubai. Eh. Mnatafuta mnipati. Ah jamani jamani. Eh. Mkuu wa baba nani? Baba? Papa nani? Papa nani? Ah, msima papa bwana. Sio. Eh. Present Dubai here. Yeah. We are chilling out with DJ Obra. Hey. Yeah man, wagwa na tuko na hizo pale hivyo na Mystic Gang. Yeah man. Hapa hivi nimekuja kuwakilisha. Yeah. Nimekuja hapa hivi house warming. Yeah man. Hapa hivi kwa mkuu. Eh. Hapa hivi na commentator so tunashikilia but ndani watch tu hapa hivi. Eh. Vile inafaa, si ndio? Kabisa. Ah, jamani. Kadi eh ndio ile look nilikuwa naambia watu wangu. Ni baba umeenda? Umeenda mwanzo. Umeenda? Ah, all the best. Hapana, hii bagi kuna vitu zingine more. Hata si za kuiba. Ona wapenzi.